Karibu sana kwenye kituo chetu cha onlinePROZ. Leo tunakwenda kukujuza namna ya kuondokana na tatizo la simu kujaa ama kukosa space, pamoja na tatizo la kupoteza files muhimu ama vitu muhimu ulivyovisevu ndani ya simu yako pale tu simu yako inapoibiwa ama inapoharibika kwa bahati mbaya. Kwa kufanya hivyo, tunakwenda kutumia app ambayo inajulikana kwa jina la Drive ama Google Drive, ambayo ni moja kati ya huduma za Google. Basi moja kwa moja tutakwenda kuingia katika mchakato huo. Tunakuomba ufuatilie video ili ujipakulie ujuzi kabisa wa kuondokana na matatizo hayo. Basi ili tuanze mchakato mzima, tutakwenda kuitafuta app ya Drive kwenye simu yetu, ambapo na wewe mtazamaji utakwenda kuitafuta kwenye simu yako. Basi moja kwa moja unaiona kwamba app hiyo ya Drive ndio hiyo hapo. Tutakwenda kuibonyeza ili tuingie ndani. Na baada ya kubonyeza, moja kwa moja inatuomba tu sign in. Ina maana kwamba tuingie ndani ya akaunti yetu ya Google. Basi tutakwenda kuandika akaunti yetu ya Google hapo. Na kwako wewe ambaye hujawa na akaunti ya Google, tunakuomba upate kuingia ndani ya description chini ya video hii ili uweze kutazama video yetu ambayo inaongelea namna unavyoweza kufungua akaunti ya Google. Na kwa wewe ambaye tayari umesign in ama akaunti yako ya Google iko wazi ndani ya simu yako, hatua hii labda utakwenda kuifanya kwa sababu tayari utakuwa umeingia ama utakuwa umesign in kwenye akaunti ya Google, na moja kwa moja utakuwa na uwezo wa kuingia kwenye Google Drive. Kwa hivyo utatukuta ama tutakuwa pamoja na wewe kwenye hatua ya kufuata. Basi baada ya kumaliza kuandika akaunti yako ya Google, utakuja kwa chini hapa kuna alama ya blue ambapo pameandikwa next. Utakwenda kubonyeza hapo. Na baada ya muda inatuomba kuweka password. Basi utakwenda kuweka password ya Google account yako ama Gmail account yako hapo. Na baada ya kukamilisha kuweka password yako ambayo ni neno la siri linaloambatana na akaunti yako ya Google, utakuja tena kwa chini hapo hapo kwenye alama ya blue unabonyeza next. Basi moja kwa moja unaona kwamba tunakwenda kuingia ndani ya akaunti yetu ya Google. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo yanaambatana na taratibu za matumizi ya Google. Tutaenda kubonyeza alama ya blue hapa chini ambayo imeandikwa I agree, kana kwamba tumekubaliana na masuala yote hayo ya matumizi ama taratibu za matumizi. Basi tutabonyeza I agree. Na baada ya muda kabisa tunafika kabisa ndani ya Google akaunti yetu. Tutakwenda kubonyeza accept hapa kwenye alama ya blue ili tuingie kabisa ndani ya Google Drive. Basi moja kwa moja tunaingia ndani ya Google Drive. Na ndani ya Google Drive yangu hapa kuna file moja tayari ambayo niliweza kuisave humu ndani. Mpendwa mtazamaji, hii ndiyo app ya Google Drive ambamo unakwenda kusave files, vitu vyako, ili unapokwenda kupoteza simu yako ama inapoharibika kwa bahati mbaya ama unapotaka kuwa na space kubwa ndani ya simu, unaweza ukahamishe vitu vyako vyote humu ndani ili simu yako ibaki na space kubwa ya kufanya mambo mengine. Basi tutaangalia baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuyapata humu ndani. Ukigusa hapa juu mkono wa kushoto kuna tumistari tutatu. Ukibonyeza hapo unaona kwamba inakuletea
haya mambo hapa. Ukiangalia chini kabisa kuna storage, kuna information ama taarifa ya kuambatana na storage. Unaambiwa kwamba hii Google Drive yangu ina storage capacity ya 15 gigabyte na nimetumia MB 33.9, lakini nina uwezo wa kutumia hadi GB 15 na una uwezo wa kununua pia endapo unahitaji GB za ziada, kana kwamba unahitaji space ya ziada kwenye akaunti yako ya Google Drive kutokana na ukubwa wa files unazotaka kusave. Basi hayo mambo unayapata hapa, na ili sasa uweze kuweka files zako kwenye akaunti yako, utabonyeza hii alama ya plus iliyoko hapa upande wa kulia chini. Kuna sehemu ambapo kuna alama ya plus. Utakwenda kubonyeza hii alama, na baada ya kubonyeza hii alama inakuletea hivi vipengele tofauti hapa. Kwanza kabisa, ili uweze kupanga files zako ama vitu vyako kwa mpangilio ndani ya Google Drive, inatakiwa tuanze kwanza na kubonyeza sehemu ambapo pameandikwa folder. Tutakwenda kubonyeza folder. Moja kwa moja, haya ni makundi ya files ambazo utakwenda kuweka, na folder yetu ya kwanza kabisa tunaipa jina la picha, kana kwamba tutakwenda kuweka picha humo ndani. Unaiona folder hiyo ipo hapo. Tutakwenda kuunda folder ya pili. Folder hii ya pili tutakwenda kuipa jina la video, kana kwamba tutaweka files za video humo ndani. Baada ya kumaliza kuandika hapo, utabonyeza create, hii alama ya blue hapa, kana kwamba unakwenda kuiunda folder hiyo. Basi tutabonyeza create. Tayari tuna makundi mawili ama folder mbili. Kuna kundi la picha na kundi la video. Tutakwenda kuangalia namna gani tunavyoweza kuupload ama kuweka files zetu ama vitu kutoa ndani ya simu na kuviweka hapa kwenye Google Drive. Kwa kufanya hivyo, kwanza kabisa unatakiwa ujue ni kitu cha aina gani na utakwenda kukiweka ndani ya folder gani. Basi kwangu hapa nitakwenda ndani ya folder ya picha. Utabonyeza juu hapa kwenye folder ambayo unahitaji kuweka kitu chako. Basi kwangu mimi ni picha, nitakwenda kubonyeza folder ya picha. Utabonyeza juu kabisa hapa, na baada ya kubonyeza tayari nimeingia ndani ya folder ya picha. Unaona hapa kwa juu imeandikwa picha, hamjawa kitu chochote. Ili niweze kuweka picha zangu za mwanzo kabisa, nitakuja hapa chini kuna alama ya plus, nitakuja kubonyeza hii alama, na baada ya kubonyeza hii alama kuna baadhi ya mambo ambayo yanajitokeza hapa. Nitakwenda kuchagua sehemu ambapo pameandikwa upload, ambapo kuna kamkuki kana kuangalia juu. Nitakwenda kubonyeza mkuki huo, na baada ya kubonyeza mkuki huo, moja kwa moja unaniingiza ndani ya simu yangu. Nitakwenda kuchagua sehemu ambapo nimeweka picha ambazo nahitaji kuzisave ndani ya Google Drive yangu. Basi moja kwa moja ukibonyeza tumistari tutatu kwa juu, ukibonyeza hapo inakupatia chaguo tofauti tofauti. Kuna video, kuna picha, kuna audio, kuna mambo ambayo umedownload. Kwa hivyo sisi tutaingia ndani ya picha hapa. Na baada ya kufika ndani ya picha, nitakwenda kuupload picha ambazo ziko ndani ya kamera yangu ya simu. Nitakwenda kubonyeza kamera. Na baada ya kubonyeza kamera imenileta humu ndani. Kwa hivyo nitakwenda kuchagua picha ambazo nahitaji kuweka kwenye Google Drive yangu. Nitachagua mfano, kwa kuchagua unatakiwa ubonyeze kabisa juu kwenye picha ambayo unahitaji hadi pale utakapoona hii alama ya blue. Hiyo alama ya blue inaonyesha kwamba tayari umekwisha kuselect hiyo picha. Una select picha ambazo unahitaji kuweka huko juu.
kuweka kwenye Google Drive yako. Basi hizo ambazo tayari nimechagua zinatosha. Moja kwa moja utakuja kubonyeza hapa mahali ambapo pameandikwa select. Upande wa kulia hapa nitabonyeza select, na moja kwa moja inaniambia allow drive to access photo and media on your device, kwamba niweze kuruhusu hii app ya Google Drive ama Drive iweze kuwasiliana na picha na media tofauti kwenye device ama simu yangu. Kwa hivyo hapa nitagusa allow ili niruhusu. Basi moja kwa moja unaona kwamba ina upload hivyo vitu, inavitoa ndani ya simu na kuviweka ndani ya Google Drive. Inachukua muda kidogo. Basi moja kwa moja zile picha ambazo nilichagua tayari ziko hapa. Tayari zipo hapo. Nitakwenda kujaribu ku-upload pia video. Tutarudi kwenye sehemu ya folder kwa kubonyeza huu mkuki ambao unaonyesha upande wa kushoto hapa. Utabonyeza ili urudi ndani ya Google Drive. Alafu tutakwenda kuingia ndani ya file ama ndani ya kundi la video ili tuweze kuweka video. Humu ndani ya picha tayari kuna picha, ukibonyeza unaziona zimo. Basi tunakwenda ndani ya video ili tuweke video. Utaratibu ni ule ule. Utakuja chini hapa, unaona kwamba ndani ya video hamjawa kitu chochote. Utakuja chini unabonyeza alama ya plus, na baada ya kubonyeza alama ya plus inakufikisha hapa, unabonyeza alama ya upload, na baada ya kubonyeza alama ya upload inakuleta hapa. Unakuja kwa juu hapa kwenye tumistari tutatu, unabonyeza hapo. Moja kwa moja inakuletea chaguzi mbalimbali. Tutakwenda kuingia ndani ya video. Unabonyeza video, na baada ya kubonyeza video ni vile vile kuna video kutoka WhatsApp, kuna video kutoka Bluetooth, video tofauti tofauti, lakini nitaingia ndani ya video za kamera. Nitaingia ndani ya video ambazo nimezishoot mimi mwenyewe na kamera yangu hii ya simu. Kwa hivyo tutajaribu kuchagua. Nachagua hii hapa ambayo ina 7 MB. Tunachagua nyingine, mfano hii hapa ya 16 MB, hizi video mbili. Na baada ya kumaliza, kumbuka ili uchague kitu utakwenda kubonyeza kabisa hadi pale itapoonyesha alama ya blue. Na baada ya kuonyesha hili libox la blue, unaweza kuendelea sasa. Mfano ukigusa hii moja kwa moja ita select, ukigusa hii ita select, ukigusa hii ita select. Ukihitaji kutoa unagusa mara pili itatoka, unagusa unatoa. Basi unaacha zile ambazo unahitaji kuupload. Mimi nahitaji kuweka hizi kwenye akaunti yetu ya Google Drive. Basi utakuja tena kwenye select, unabonyeza select, na moja kwa moja haitutuomba tena turuhusu Google Drive kuwasiliana na files ndani ya simu, kwa sababu tulifanya kwa mara ya kwanza. Inakuwa automatically ukibonyeza select moja kwa moja itaanza kuupload. Tutaiachia muda kwa sababu hizi ni video. Hiyo moja imekamilika. Basi zote zimekamilika. Tayari tuna video mbili hapa. Labda ukihitaji kuzitazama unaweza ukabonyeza video moja na moja kwa moja inaanza kucheza. Hivi ni vitu ambavyo hata simu ikija kupotea kwa bahati mbaya, utakwenda kufungua Google account yako kwenye simu nyingine yoyote ile, na ukienda kuingia ndani ya Google Drive yako, moja kwa moja utakuta hizi video na hizi picha ambazo tumekwenda kusave hazitopotea kabisa. Basi hii ni njia nyepesi ambayo inakuwezesha kusave vitu vyako ndani ya simu yako na kuhakikisha kwamba vina security ya kutosha. Hata simu inapoharibika ama inapoibiwa, unakuwa na uwezo wa kupata vitu vyako kiurahisi. Vile vile endapo hutaki kuweka vitu vingi ndani ya memory ya simu yako, moja kwa moja unaweza ukavipandishe huku kwenye Google Drive ili simu yako ibaki wazi, iweze kufunction vizuri. Kumbukeni, simu inapokuwa na vitu vingi inakuwa imejaa, hiyo ina affect, inakwenda kudhuru hata matumizi
ya shughuli zingine za simu inakuwa slow. Kwa hivyo ni vizuri zaidi kuwa natoa baadhi ya mambo na kuweza kuyasave huku kwenye Google Drive ili simu yako ibaki na space kubwa ya kuweza kuperform activity ama shughuli zingine za kisimu vizuri na kwa ufasaha zaidi. Basi moja kwa moja tumekwenda kukamilisha mchakato huu. Video yetu inayofuata tunakwenda kuzungumzia namna gani unavyoweza labda kufuta baadhi ya files ambazo upendi ziendelee kukaa humu, ama tunakwenda kuzungumza baada ya kufungua Google Drive yako kwenye simu nyingine yoyote ama chombo kingine chochote kile, na labda ungehitaji sasa kutoa vitu kwenye Google Drive ili virudi ndani ya simu yako ama ndani ya kompyuta yako. Tutakwenda kuzungumzia hayo. Tafadhali kaa chonjo ili kuweza kupokea video ambayo itakwenda kukupa ujuzi huo. Asante sana.